kamata muda mfupi tu. Tuzautua mwanya mugufia. Lakini kabla sija zunguza neno la Mungu. Daravuga ijambo jimana. Pokeeni salamu kutoka wachungaji ambao hakuweza kufika hapa. Atini mwakili ngasho kuwa pastori watashise nga. Na wakati tulikuwa pale kwa Alabama tuliweza kuzunguza na kanisa hivyo. Walituma salamu kwenye salamu hizo. Atini tukwari mwili Alabama tukwari ya zinabo kani wala tunitashu. Na wakati tumekuwa kwa mwanzo wa mwaka huu. Atini tukwari mwanzo wa mwaka. Mungu ametujalia tukawa na safari ya kwenda Afrika. Atimana yara tukiriwe neza tukuragi hali ya mburi Afrika. Na huko Afrika tulifanya kazi ya Mungu pale kwa nchi ya Burundi. Ati tukuragi hali ya mburi huku chu Burundi tukurakoze imiko kwa vima. Tuitafuta kwenda Kongo lakini kaonekana kuwa siku zuri zaidi. Tukwara tukwa kuhuge na mburi Kongo alikumuteka na niwale uifashe neza. Basi kaonekana tulutuje katika nchi ile ya Burundi. Nichayuwa leka tusuile hali ya mburi huku chu Burundi. Tumekwenda tuko watumishi watatu. Tuwe tuwagi tula wakozi watatu. Na nimekwenda na mchungaji hapa Onesime. Tuwajage numukozi wimana mpastori Onesime. Na tulienda na diakoni pale Shanta. Simama kuone. Ati tuwajage numudiakoni Chantal. Kwa hiyo hawa tulifunga safari kwenda Afrika. Ati hawa tuwagi hali ya mwili Afrika. Na tuliweza kupanda katika province ya Kirundo. Twagiye mu ntara ya Kirundo. Hapo tulihubiri tulikuwa tumeitwa tunahubiri neno la Mungu. Hali ya twatumwe ko twagiye kuvuga ubutumwa. Na watu walikuwa zaidi ya 10,000. Kanda abantu barenga 10,000. Na kwa meza tulifanya ilikuwa ni meza ambayo mimi sijawahi kuona. Twagiye sangira, yabaye sangira ntari nigere mbona kuva mvuka. Tulikuwa tukitumia karibuni bidumu munane hivi. Unaona ile madumu nane za nani za mnasema zile za divai zile za liters. Ati twakoresheje umuvinyu ibidumu munane bijya bya malitro 40. Na bikamalizika wakongezea. Jaraheze kandi bogya barongeza. Sikiri sisi hapa tunatumia labda sijui ni chupa mbili jage. Na zi. Aha tukoresha. Jage yenyewe. Jage haishi. Jage yenyewe haishi. Ni jage ntihera. Mikate tuliweka mezani na fikiri. Ati mikate twasita kumeza. Wakati nilikuwa nasoma leo na Mungu nifikiri hii tutaimaliza leo. Hatimaye somo jambo jimana lipi ati mikate inahere. Ilimalizika wakaleta nyingine. Aliko mikate yara heze wanazara nyingine. Kulikuweko wachungaji zaidi ya 130. Hali hawa pastori warengi jana na 40. Na mashema walikuwa ni wengi hatukuhesabia. Aba diakoni nao bari benshi nitwa baharuri. Walimu walikuwa ni wengi tu. Abarimu bari benshi nitwa baharuri. Lakini walijaribu kufanya haraka haraka ili shinde. Hatimaye zani ngoga kugira ngo ibintu bigende neza. Jamani tusonge mbere. Ati ewagabo tubandanye rugendo. Nikiona watu wanaendelea kujivuruga vuruga. Ati ndavye ngira abantu babandanya biva yanga. Niko shida. Ati nikibazo. Amen. Niwaambie wewe ukitaka usipotaka kuamini ati wewe ni utagomba kwizera wengine wanaamini abandi bariko barizera. Oh haleluya. Na msifikiri kama Marekani ni ndiku. Ati mbona Marekani ngo ni mwicho? Hakuna. Ndibiba. Vijana msifikiri eti Marekani ndio kuna manyumba za magorofa. Ati ni mwimvire ngo Marekani ni hara magorofa. Fika huko kwetu angalie. Ati nushike hali ya mliafi. Ichapokuwa vita vipo. Ati nao hali na hapa. Lakini wanajenga mabuilding na mabuilding. Ati buwa kama zuna mazu. Lafu nafika hapa wanakwambia. Unaona hata kena wema mbali. Ati ushise nga uka mwona nguwa haa unashisa mbali. This is America and America. Mwini America, mwini America. Siku tutakufa sisi wazazi wenu. Ati musi tukwepa wabijayi wanyu tuzofa. Mutalia na kusaga meno. Ati muzohanga ikakani muzori. Ikiwa mnakataa kusikia maonyo toka wazazi. Ati namba mwanga kumbi manulo kupaku wabijayi. Mutajionea. Ati muzo kuhibonera. Afsie fulo na wazazi ufundishwa na nini. Ati utingishwa na wabijayi. Na dunia. Ati nisi utigishwa na wabijayi igishu isi na mwigishu. Huko tulimaliza wiki moja. Ati hali ya tukwa mazindu imwe.
Na baadaye tukashuka Bujumbura. Hanyuma turaza I Bujumbura. Tumepewa tukwa tumepewa nyumba ya pata hapa ya kuzungumza na watu. Ati twatwa hawe inzu hii yo kuyagiramo nabantu. Bujumbura kuna kwa kanisa inaingia once zaidi elfu sita za watu. Ati Bujumbura bafise itorero cyangwa rusengero yinjiramo ibihumbi bitandatu kurenga. Na wanafungua wengine wanakaa karibu ya barabara. Kandi barugurura abantu gahora bayicaye ku mubari w'ibarabara. Na unaona kwenye watu wanakuwa nyenyekea wakisikiliza neno. Kandi urabona abantu ngene batekereza bahumviza ijambo ry'Imana. Tulihubiri pale, twaravuze ubutumwa hajya na katika makanisa mengi ya pale Bujumbura. Kandi mu mashengero menshi hajya Bujumbura. Tugenda Nyanzarak, twaragiye Nyanzarak. Tugenda Kitega, twaragiye Gitega. Ahuko kote tukwenda tunaona namna gani dunia ipo. Ati aho hose twagiye turaraba ngene isi ihairage. Na watu kutoka Kongo walikutana pale tukazungumza habari ya kanisa ya Kongo. Ati abantu kuva muri Kongo basanze hajya turayaga igishengero gikongo. Tumemaliza siku nyingi huko na tumefurahia. Twamaze iminsi nyinshi ariyo katwanezewe. Na wametutuma salamu, pokeeni salamu za wapendwa huko. Ati baradutumye ntasho, nimwakire ntasho. Bwana asifiwe. Ati Imana ishimwe cyane. Na tunakuendelea na neno la Mungu. Tugomba tubandanye n'ijambo ry'Imana. Lakini tuimbe hii wimbo. Ati turirimbe ururirimbo. Watu wengine wanafikiri kama bado dunia ipo. Abantu benshi bimvira ngo isi iracari. Nishaka waambia kwamba hata wa scientist leo wanakuwa wanapata uoga. Ati narababwiye yuko nabanyabwenge ubu bajya bize ibintu by'ubushakashatsi ubu bafise ubwoba. Enda kwa Google uangalie planet ni buri. Ati genda kuri Google urabe planet ni buri. Ni buri, planet ni buri. Wanasema inakwenda kuanguka. Ati igiye kubwa. Amujaona hiyo nafuna vitu. Ati ntimurabona ibyo. Amujawe kujiona nini watumishi. Mwema ni mwana mwona mwema wakosi. Mwema naangalia. Mugende mwana. Watu wanapiga kelele. Abantu bahala komindu. Na watu wanasema ni ule unabii wa Danielu umeingia. Abantu benshi bimvira ngo ni bwa uvugishwa kwa Danielu. Chenyewe kiko kinashuka polepole. Kandi cho kintu kiyagisuma mukeye. Kama kitakuja kwenye kinaangukia. Ati aho hantu kizogwa. Ni dunia yote. Ni si yose. Sijue nani mwenye atasema mimi akiweza kuniangusha. Na munu azokuwa kujue hicho kinitisho kuhu wako. Lakini mimi nisema ya kwamba Mungu ni mwema. Atijana wuza timana ni nziza. Akita anguka hiyo sababu Mungu wakotuandikia ya kwamba tutangamia na hiyo planet. Ati imana ni ya tuandikia yuko tuwa kwa kuri hiyo planet. Lakini ana mipango yake. Aliku imani fisimumbero ya. Anatamani aonyeshe ya kwamba ya nguvu wanadamu. Agomba yeye kanawa na wana mafisimumbero. Bwana atusaidie.